Wajaluo, Waluya na Wakisi ndio wamekuwa kwa mstari wa mbele wakitetea wananchi. Ndio. This time round hata Wakikuyu kwa sababu gharama ya maisha imepanda. Tafadhali pia ninyi muende kwa maandamano. Ndio. Pia ninyi mpige kelele. Rodinga, wachana hao watu wa Central. Ndio. Wa Central wachana nayo. Wang'ang'ane kivyao. Ndio. Umekuwa ukiwatetea. Muda unaweza amua kutoa chokora kwa street. Kwa nyumba. 7 bedroom. Ndio. Chokora bado atasema tu hata afadhali akae kwa street. Unajaribu kutoa Kenya. Kuhakikisha kwamba wanaishi katika hali njema na salama salimini. Dawaoni, siwaacha wateseke. Kwani shida iko wapi? Yeah. Tax iko juu. Iko juu. Gharama ya maisha imepanda. Iko juu. Ndio. Endelea, endelea. Juzi nilisikia akisema ya kwamba ninyi mlalamike tu. Mimi si kujipigia kura. Ninyi ndio mlinipigia kura nikajikuta hapo. Pepo wewe. So mnanyanyaswa. Believe me. This is Collins. Odongo jadia nganga jisagwe. Also known as the Kisumu English man. Njua. Wajaluo, Waluya na Wakisi ndio wamekuwa kwa mstari wa mbele wakitetea wananchi. Ndio. This time round hata Wakikuyu kwa sababu gharama ya maisha imepanda. Tafadhali pia ninyi muende kwa maandamano. Ndio. Pia ninyi mpige kelele. Le. Nimeona Kindiki Kithure na Kimani siji machunga, siji machungwa, siji ndimu. Pia wanamenyana kwa Njoro. Upande wa Kenya Kwanza. Siasa ni hivyo hivyo. Lakini sisi sasa tutatulia, hatutakuwa na kelele kwa sababu tumepiga kelele. Watu wengine wamekuwa wakisherekea. This time round pia Wakale na Wakikuyu. Pia muende kwa barabara. Ndio. Maombi si uchawi. Kwa sababu ya housing levy. Kwa sababu ya tax. Tulipoenda na Raila kule Central. Watu ni werevu sana. Ndio. Raila anasema oh, baba yangu alisaidia Kenyatta. Wakikuyu wanasema vizuri. Ya kwamba enyewe Kenyatta walikuwa wanakula vizuri. Kama mulisaidia Kenyatta, amukusaidia watu wa Nyeri, Kiambu, Nyandarua, Murang'a na kadhalika. Odinga ndio huyo anasema oh, mimi ndio nilisaidia Kibaki akawa rais. Wale wanasema wenyewe ulisaidia nyumba ya Kibaki. Wakora nyinyi wakora sisi kama Central as a whole. So this time round Odinga, wachana hao watu wa Central. Ndio. Central wachana nayo. Wang'ang'ane kivyao. Ndio. Umekuwa ukiwatetea. Muda unaweza amua kutoa chokora kwa street. Kwa nyumba. 7 bedroom. Ndio. Chokora bado atasema tu hata afadhali akae kwa street. Unajaribu kutoa Kenya. Kuhakikisha kwamba wanaishi katika hali njema na salama salimini. Dawaoni. Siwaacha wateseke. Kwani shida iko wapi? Bado ninakaribisha watu kwa bunge la mwananchi, People's Parliament here. Hii si kama bunge zingine. The president who is here is a graduate teacher from Makerere. Ndio. Kutoka na Prescott United States of America. I have a degree in chemistry and sees an important parallel between the development of modern scientific knowledge and the literature of a culture. So I welcome everybody to this our bunge la mwananchi. Isipokuwa wengine wanakosa lugha, unapomeleza mtu hebu eleza kinagaubaga jinsi uongozi wa Raila ni vizuri. Atasema oh, Ogwambo, yes, in fact, yeah, all right, very good. Good, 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 good. So, ni hayo tu. Santeni sana. Ndio. Taxi iko juu. Iko juu. Gharama ya maisha imepanda. Iko juu. Ndio. Endelea, endelea. Juzi nilisikia akisema ya kwamba ninyi mlalamike tu. Mimi si kujipigia kura. Ninyi ndio mlinipigia kura nikajikuta hapo. Pepo wewe. So, mnanyanyaswa. Believe. Asanteni sana.